Thanks. Anaitwa Elias Mlungwa. Yuko ndani ya nyumba hapa kama kawaida. Kwa haraka haraka kabla tujaanza pambano, kwanza wasalimie wapenzi na mashabiki wa ngumi. Asante sana mtangazaji. Kwa posi kwa wale wote ambao wameweza kufika siku hii ya leo. Na stani pia mna prayer. Kwa posi hii burudani ambayo inaendelea. Tuzidi kumbeana. Na kupigali wa basi kutuweza kuandaa mapambano mengi zaidi. Asante sana. Makofi jamani kwa promoter. Msema kwamba tuko vizuri. Karibuni sana na asanteni kwa kuja. Dio mbabe kwa haraka haraka kile wakati mabondia wanajiandaa. Unalizungumzia haraka haraka dio mbabe. Naona umekuja umejipendekeza. Mimi napenda ukiwepo kama hivi kwa sababu una game. Lazima uje waambie mashabiki ambao wako hapa kwa haraka haraka kabla tuendelee na ile pambano. Jamani huyu ni yule mbabe anajiita rais wa madharau, anajiita lakini sijui kama rais. Yanapigana na Tanzania mwenzetu ujue huyo. Ah? Huyo ndio Saidi Mbelwa. Lazima tukua tumpe hope. Tulokuepo hapa. Anapigana na Mjerumani. Saidi Mbelwa na Mjerumani. Ramadhani Kaminja ameshafanya yake. Ladies and gentlemen, blue corner. Blue corner. German, German, German. German Diyab. Simon. Tunakuomba kwenye ringi. Ipo zipo zipo zipo. Ladies and gentlemen, first round, second out of the ring. First round, second out of the ring. DJ kamatia kabisa. Kamatia tunaanza mawe. Ni Tanzania. Saifu. Red corner. Blue corner. Diyab. Simon. Round ya kwanza. Time. Yeah.
Pambano la raundi kumi Tanzania Saidi Mbelwa Dabi Simon Jemao raundi ya kwanza imemalizika. Kigula Entertainment. Round 2, second out of the ring. Round 2. Second out. Round ya pili imeanza. Sawa.
Kamata ngumi hizo. Stop! Time! Round ya tatu imemalizika. Round ya tatu wasaidizi nje ya ulingo. Time, round ya tatu imeanza. Tanzania na Ujerumani. Funga kazi. Saidi Mbelwa na Diyab Salaam. Round ya tatu imemalizika. Ni wasaidizi nje ya ulingo. Wakipiga chini mwenye tuko piga juu. Jibu wakati kubwa piga juu mlefuko. Anataka pia na pia. Naomba ufute maji kwenye kona hapa. Time, round ya nne imeanza. One, two, you get it. You waiting for you.
Pambano la raundi kumi isilo la ubingwa la kimataifa kati ya kwa mafundi washakuwa kibao. Time mawe. Nice, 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 nice
Time, round ya tano imemalizika. Round ya tano imemalizika, pambano round 10 kati ya Diyab, Simon, Jewan, Blue Corner, Red Corner, Saidi Mbelwa, Mawe, Moto wa Gesi. The second out of the ring. Round ya sita. Time. Yeah, dude.
Sita imemalizika. Pambano la raundi 10 kati ya Ujerumani na Tanzania. Raundi ya 7 wasaidizi lingo. Round 7 second out of the round 7. Round 7. Pambano limemalizika. Raundi ya 7 dakika ya kwanza na sekunde 16. Mbelwa ambaye alikuwa red corner, blue corner anaitwa Diyab Salaam.
referee Modest Rashidi, judge number Moja Omari Azidu, judge number Mbili Saidi Azidu, judge number Tatu Agapita Mnazareti. Mshindi kwa TKO Tanzania, Tanzania Saidi Mbelwa. Asanteni kwa kuja. Leo salamu wote.